nikamwambia kitu wanangu, hii ngoma akiba hii. Ndio. Nisikize nikamwambia hii. Usikie tu mara kwanza sana. Mara kabuji. Lakini ona jana usiku nilivalia headphone. Bali nilisikia bonge la ngoma. Mwanangu kila mtu ana hiyo mtaani. Mimi nilikuwa na shughuli za kutabata jana mwanangu kila sehemu. Alafu hiyo kitu kingine kilichomsaidia maana ilikupiga hata wale viewers. Si upinzani kwa watu wanakumbusha kwamba tuko pamoja na wewe. Unajua utimu bwana, utimu wa ajabu sana. My baby, oh no, no. Papi Nation. Usiku kucha misilani. Moyo wangu penzi umependa mbani. Chokucha nikulio. Rudi kwangu mkimbie. Nijue bado mzima wewe. Rudi kwangu mkimbie. Achana naye wena mie. Asikufanye we ulie. I wanna put ring on your finger. Would you be my wife? Nada, nada. When you do what he does, he made a PhD alongside Kalmandro, director of fun. On set, doing our thing. Can be a video coming soon on your TV. Alright, your boy Papi Nation, when he does what he does. Nada, nada, Penzi every day. Nana, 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 nana. Second location, the hotel room right now. Video shooting. Tunaendelea usio. Director Alfani na crew nzima, Hemedi PhD. Tuna Jelly wa Rhymes na Muki wanakuja sasa hivi on set, so get ready. Knowing you wanna be sure, but baby wanna give you all my love. Rudi kwangu mkimbie. Achana naye wena mie. Asikufanye we ulie. I wanna put ring on your finger. Would you be my wife? Nana. Yani mimi ni mchizi ambaye uona yani unanipenda. Yana wewe ule chana boyfriend wangu. Boyfriend wako. Anapendwa kipekee. Nana, nana, penzi every day.